Cheo cha mwanasheria mkuu ambacho kwa sasa kinashikiliwa na Profesa Githu Muigai, mbali na kuwa na ushawishi wa kipekee, kina majukumu mazito ya kitaifa. Nafasi hiyo ambayo aghalabu hushikiliwa na wasomi na wataalamu wa sheria inahusisha kuishauri serikali katika masuala muhimu ya kisheria. Lakini je, unajua ushauri huo hutolewa kwa njia gani? Tuanze na rais mwenyewe. Rais anaweza kukuita saa yoyote, iwe usiku, iwe mchana, uwe nchini, uwe safarini. Lazima uwe simu iko karibu nawe. Watu wa parastato, chairman wa Ports Mombasa, anaweza kupiga aseme tafadhali kuja board meeting na usitumane, kuna moto hapa. Profesa Githu Muigai anakiri kuwa kazi zake zina changamoto chungu nzima, na wakati mwingine baadhi ya nasaha zake hupuuzwa, jambo ambalo wakati mwingi huja na gharama yake. Hao wengine pia nawasawishi, nawaambia msifanye hivi jameni, msifanye vile, alafu wanapiga chenga, unapata walifanya vile vile. Hao ndio naandikia barua sema, wewe bwana ukipata shida usiniite, kwa sababu line ni hii. Msomi huyu wa masuala ya sheria anasema mwaka unapokamilika, jambo moja tu ndilo linalompa raha. Ikianza tarehe mosi Januari mpaka tarehe 31 Disemba, na kusitokee jambo la kisheria, constitutional crisis, basi mimi nafurahi, najua nafanya, najua mimi ni driver mzuri. Na kama ambavyo sarafu ina pande mbili, naye pia ana kile anachosema kilimkera mno mwaka huu 2016. Mgomo wa madaktari na wauguzi, hiyo ilikuwa shida kidogo, kwa sababu kusema kweli tuliingia huko kwa makosa, sababu hizi stakabathi madaktari wanasema zilikuwa zimesainiwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa tayari ameondoka kazi ya PS. Na ma PS wapya walikuwa already wameingia ofisini. Sasa hiyo nikasikia kama mwananchi na kama mtu ambaye kuna watu unasikia na mimi anaugua, huyo anaugua, unasikia hiyo ilikuwa haifai. Ingawa hakuwa tayari kujadili masuala ya kisiasa, lakini anasema kila taasisi ikifanya jukumu lake barabara, hapana shaka uchaguzi mkuu ujao utafanyika kwa njia ya haki na ya amani. Tukilainisha IBC, tuweke makamishna, tukubaliane hii sheria, tunaenda kwa debe. Wewe una siasa zako, unaweka kwa debe, nina zangu naweka kwa debe, tuna hesabu. Mwenye kushinda anaingia akafanya kazi, mwenye kushindwa anaenda kufanya kazi ya upinzani. Akiona matumaini ya kuingia katika mwaka mpya wa 2017 na ari mpya, Profesa Muigai anasema Kenya ni taifa lenye uwezo mkubwa wa kufikia saada na ufanisi katika kila nyanja, endapo kila mtu atatekeleza majukumu yake. Inchi tumefanya vizuri, na ningependa kuona wananchi wakijivunia inchi yao. Na hii si kusema hakuna shida Kenya. Kenya kuna shida nyingi za kisiasa, za kiuchumi, na zinginezo. Lakini kwanza tujivunie yale tuliyopata. Hata hivyo, mwanasheria mkuu huyu wa Kenya anasema licha ya heka heka na pirika pirika zake za ofisini, yeye hutenga muda na wasaa wa kuketi na jamii yake na kufurahika pamoja. Sunday saa 8, hiyo ni familia. Kuna jioni ya kwenda mankuli ya jioni na familia. Hiyo ina maana sana. Sababu kazi pia ukibeba sana itakuumiza. Na je, wajua kama Profesa Muigai ni mchezaji gofu mahiri? Lakini si hayo tu. Naogelea Saturday morning. Napenda filamu za vita, vile Second World War, hiyo sana. Na za ujasusi. Kabla ya kukamilisha gumzo letu, nilitaka kujua tangu alipopata cheo anachokishikilia kwa sasa, ni nini anachodhani kimekuwa mzigo mzito zaidi katika safari yake hiyo? UICC jasho yake ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa. Na pale Maulana mwenyewe alitusaidia. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.